mrembo kutokea 254 na mzungumzia Tanasha Dona ameendelea kutunishiana misuri na mrembo mwenzake ambaye ni Zari Sports Lady kutokea South Africa na ambapo kwa ni mengi kuna mwanaume kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe kwamba kati ya Zari pamoja na Tanasha Dona hawa ni wake wenza ambao kwa namna moja ama nyingine waliwahi kudate na Diamond Platinum, kwa hiyo mambo kani mengi kina mwanaume. Lakini kati ya hawa wawili mmoja wao ambaye ni Zari alikuwa anaonekana kabisa na wivu na mwenzake, lakini pia anaonekana kabisa na kinyongo fulani hivi ambacho Tanasha Dona ana. Sasa mchongo umekuwa ni mzito pale ambapo anaonekana kabisa wawili hao sasa hivi wameanza kutambiana maisha pale ambapo kila siku wameanza kuposti maisha yao ya kifahari. Nazungumzia kati ya Tanasha Dona pamoja na Zari. Sasa mambo kani mengi kina mwanaume kwa kila ambacho kinaendelea, anaonekana kabisa bifu lao linaendelea kuwa kubwa. Asante sana, hii ni zaidi ya story. Asante kama umesubscribe, asante pia kwa unasikia ku like na ku comment. Umetisha kina mwanaume. Hii ni sehemu yako pekee kabisa ambayo tunakusogezea matukio yote makali hote ambayo anafanya vizuri kina mwanaume kwenye social media na kusogezea rafu inakuwa ni yako kabisa. So tunakumilikisha, jukumu lako ni moja tu, kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. Alafu point ya msingi ya kusubscribe ni kwamba unakuwa kwanza kabisa kupata matukio yote makali ya kiburudani. Alafu inakuwa ni nzuri tamu safi. Oh gee. Sasa washikaji wote wajanja wa mjini wote tunakutana kupitia Kim Media, ndio eh? Lakini pia nimekuambia kwamba hakikisha una share kwa shughuli zako, ndugu jamaa marafiki, kwa kile ambacho unakitazama, lakini pia kwa kile ambacho unakisikiliza. Alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. So right now, asante sana kwa time yako nzuri kabisa kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma kipaza. Asante kwa time yako na karibu sana. E bana, masori yamekuwa ni mengi kidogo mwanaume mtaani ama kwenye mitaa mbalimbali. Of course, unajua kama umepitwa na zile stories za kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya Tanasha Dona pamoja na Zari ambayo hawakuwahi kuiweka hadharani. Na Tanasha Dona pamoja na Zari bana, utofauti wao ulianza tu pale ambapo Tanasha Dona alionekana yuko na Diamond na mwisho siku Zari akaanza kumtumia message fulani hivi Tanasha Dona ambazo hazikuwa nzuri sana, na mwisho wa siku ikaonekana kabisa Zari yuko na wivu mkubwa sana kwa Tanasha Dona. Lakini mambo yakaenda, alafu mwisho wa siku yakatulia. Lakini pia nikukumbushe kwamba katika mwaka jana, mwaka 2020, katika mwezi kama 11 hivi tulimuona kabisa Zari alitoa bongo. Na alivotua bongo bana, mambo yalikuwa ni mengi kina mwanaume, alispendi sana na mume wake ambaye ni Diamond, mambo yakawa ni mengi, wakawa wanaenda huku na kule na nini na nini. Alafu mwisho siku Tanasha Dona akawa kama amesaulika hivi, mambo yakawa ni mengi kina mwanaume. Lakini point ya msingi ya Zari kuja bongo ilikuwa ni kuwaleta watoto wake ambao Diamond alikuwa amewamisi kina mwanaume. Sasa mambo yakawa ni mengi kina mwanaume. Sasa Tanasha Dona akaona mbona kama kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakijakaa sawa kina mwanaume. Na kama unavyojua bwana, wawili hawa ama watu walishawahi kushauri kusema kwamba mtu mzima Diamond angalie namna kufanya kati ya wawili hawa, basi hata mmoja awe bibi mkubwa alafu mwingine awe bibi mdogo. Lakini mambo yakawa ni tofauti kina mwanaume, kwa sababu wawili hawa hawakuonekana kusupport kile ambacho kinaongeleka na kila mtu akawa na mishe zake. Lakini baada ya kuja Zari, ile mishe ya kusema kwamba analeta watoto na nini na nini, wakakaa vizuri kabisa hapa bongo. Na ujio wa Zari unaonekana kabisa ulikuwa ni ujio mzuri na ujio mkubwa, hata mama Dangote tulimuona kwamba yuko na furaha kubwa. Zari aliingia jikoni kama kawaida, akapika chakula na nini na nini, stories zikawa ni nyingi sana, na mambo akawa yanaonekana kwamba mambo ni mazuri kina mwanaume kwenye familia kwa Diamond. Na mwisho wa siku tukaona pale ambapo aliondoka, haikukaa miezi mingi sana tukamwona Tanasha Dona ametua bongo. Sasa alipotua bongo, hapo ndipo ambapo kisanga kikaanza. Tukamwona bidada kule Zari akachaluka kina mwanaume na akaanza kutupa picha ambazo si nzuri sana, na zile zikaaminisha kwamba alikuwa na wivu ambacho kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Of course pale ambapo alikuwa anaona Tanasha Dona iko bongo na nini na nini, akaona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Diamond na Tanasha Dona. Kwa hiyo akaamua kuanza kutupa zile picha zake ambazo mara kwanza alikuwa anamficha yule mpenzi wake mpya kabisa. Na pale ambapo alikuwa anatupa zile picha zake, zilikuwa zinalenga kama kumkomoa hivi jamaa, kusema kwamba okay, we Diamond umeamua kupita na Tanasha, si ndio? Mimi naamua kupita na huyu ambaye nipo naye sasa hivi. Kwa hiyo akaanza kutuma picha fulani hivi ambazo alikuwa anaonekana yuko na mwanamume mpya. Kwa namna moja ama nyingine, watu wakajiuliza maswali mengi sana, ni nani ambaye alikuwa anamposti sana Zari kwenye peji yake na idea nini. Mwisho siku pia tarehe 14 tukapata nafasi ya kumtambua ambaye alikuwa anajiita Dark Siren. Mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Lakini pia nikwambie kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa na spidi kubwa sana kuposti kwa ajili labda kumumiza moyo Diamond, ama Diamond a give up kile ambacho alikuwa anakifanya kwa Tanasha Dona. Na ndivyo ambavyo ilikuwa, tuliona kabisa Diamond baada ya kuona kule ambapo Zari vitu vimenuka na nini, kwa hiyo akaanza kuhakikisha kwamba anaua hili swala la kusema kwamba iko na Tanasha Dona. Na mwisho siku kule Uhuru Stadium alimkataa kabisa Tanasha Dona na nini na nini, kesi ikawa kubwa kidogo mwanaume. Na Tanasha akasema kwamba
kwa namna moja ama nyingine mwenyewe ya kupanga kurudiana na Diamond na nini na nini, lakini anaonekana kabisa ni mtu fulani hivi ambaye ame give up, amekata tamaa kina mwanaume kwa kile ambacho kimetokea. Of course Tanasha Dona alijua kabisa ujio wake kuja Tanzania, basi inawezekana kabisa mahusiano yake kimapenzi na Diamond atakuwa amerudi na atakuwa ipo vizuri kina mwanaume. Na alipokuja Bongo tu tulipata message nyingi sana kutoka Kenya 254, hususan kwenye ile issue ya kwake Bahati kutoka Kenya, miongoni mwa wasanii ambao anafanya vizuri kabisa katika muziki wa gospel. Na jamaa alituma message akasema kwamba yo Diamond, huyu mtu asirudi tena huko, yani tunamuomba Tanasha Dona abaki huko huko aolewe na nini na nini, mpango wa harusi ifanyike na nini. Tanasha Dona tulimuona ni mtu ambaye amefurahia kile ambacho kilisemwa na Bahati, na alitegemea labda inaweza ikawa hivyo kutokana na zile moment ambazo Diamond alikuwa anamuonyesha Tanasha Dona, pale ambapo alimchukua akampeleka Element kwenye pre party ya Wasafi na nini na nini. Mambo alikuwa ni mazuri kina mwanaume, lakini mwisho siku tulimuona kabisa jamaa akaja kumbadilikia Tanasha Dona pale ambapo aliona kwamba Zari ameanza kuposti mwanaume mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Dark Star. Sasa hapo ndipo ambapo mbaga zikaanza, tukaona kabisa akamkataa mshikaji, mshikaji akamkataa Tanasha Dona, na mwisho siku mambo akawa ni mabaya kina mwanaume, mpaka katika uondokaji wake Tanasha Dona haukuwa mzuri sana kama ule wa Zari. Na lakini pia watu walishangaa sana ujio wa Tanasha Dona pamoja na Zari ulikuwa tofauti. Tanasha Dona alikuja lakini inaonekana kama hakuja hivi, alikutokana na hata mama Dangote mwenyewe akuonekana yuko na furaha zaidi na zaidi kama vile alivyokuwa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mambo kawa ni mabaya kwa Tanasha Dona pale ambapo alikuja Bongo, lakini mambo alivyozidi kwenda na mwisho siku pale ambapo Tanasha Dona alipoenda Kenya akaona kwamba mbona kama kuna kitu ambacho Zari ananifanyia alafu mimi sijai kumfanyia. Asa hapo ndipo ambapo mbaga zikaanza. Kwa hiyo Tanasha Dona akaamua sasa kujibu mashambulizi kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa hivi ni vijembe mwanzo mwisho, na mwisho siku inaonekana kabisa kile ambacho wanakiposti kupitia akaunti zao za Instagram ni vijembe na pia kutambiana kile ambacho wanacho. Kila mtu ana show kile ambacho wanacho, na nikwambia kwamba Tanasha Dona ana post ndani kwake na nini na nini, the way anakula, the way yuko na cheza na wanae na nini na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi kina mwanaume, lakini pia kwa upande wa Zari naye anajaribu pia kumuonyesha kwa Tanasha Dona yeye ni mwanamke ambaye mwenye pesa nyingi kina mwanaume. Pia naye anaanza kuposti the way yuko ndani na nini na nini, mambo yake ya ndani, nyumba yake ilivyo, mjengo wake mpya na nini na nini, story nyingi sana ambazo zinaendelea kati ya wawili hawa. Lakini pia mwisho wa siku unaona kabisa hapa kati ya wawili hawa pia kuna wivu wa kimapenzi ambao bado kila mtu anakuga ana kinyongo na mwenzake, anaona kama kuna mtu ambaye amemwalibia. Anaona kama Zari anaamini kabisa Tanasha Dona amekuja kumwalibia ama amekuja kumpokora kumpokonya Diamond wake. Lakini pia Tanasha Dona pia anaamini kwamba Zari alikuja kumharibia mipango yake pale ambapo Zari alikuja Bongo November, na mambo ya kari mengi kina mwanaume. Asante, hii ni zaidi ya story. Asante kama